Inige kaun tinabo wazingisho, onego go baraka missing chorse tinabo bigi bigi second town it nebo Eldoret kaun tinabo wazingisho, onego ge mojke na mafisega police ak chiba sege isiet bigi bigi se kiba chorse it, jesire gona maxogol in town inatana. Kongolol jin tirigam logo yogin kete siet nebo police nebo central Kwaror County Police Commander in wazingisho Benjamin Mwandi, onego ge mojke na bigi bigi se kesire gona maxogola, again ingu onego ge rantin in kete siet nebo police Mureniga Ngwano, Jagi giting da chor set neba bigi bigi se chotana karor anagen biki gi choren bigi bigi se kimoda joseph lokai gi welin we ki gotas thai go boni chega kongeten ge choren bigi bigi se chori gole ga sam sergale kumat ko gochi le chani se kaldo ki bigi bigi se ke mage chikel gomnye e ne ga lengot ki cham je bi ga la ka chamai te thoy hatina ko sul doin mungara na tana kwendi bara ka chor set neba bigi bigi se ko wole gi getas thai ge bauran ji e ne gone ko not ngai moch ko ya mi speak ga bro rafisa ya tino neba dci en wazinge sho Daniel Muleli, who let Satai go to law and Chigilis yet in the game, as again a chori, a gave Chigar going at Nguan Kowil, Natut. Following a tip up and information from members of public and our own investigations to the West Akupata Pikipiki, ambassador to suspect Nizawizi. Mbeleenu took on a Pikipiki 59, na took on a engine, sa Pikipiki 35. Ile inatendeka ni kwamba na tunataka tueleze ndio wananchi na aswa wenye pikipiki waweze kujua ndio tuweze kusaidiana kwa hii uchunguzi. Ili inafanyika ni kwamba pikipiki ikiibiwa kitu ya kwanza inatolewa truck. Inatolewa truck ndio mwenyewe asiweze kuifuata. So ishatolewa truck tumefuatilia sinapelekwa garage fulani. One of the garages iko Kapsoya ambayo tumeitembelea pia. Na tukapata pikipiki kadhaa pale. Ikifika kwa hiyo garage, kitu ya kwanza wana erase, wanafuta ile engine number, chassis number, wanafuta the chassis number, inabaki flat. Then hiyo pikipiki sasa wanaichukua, wanaiweka mahali, wanaanza process ya documentations. Documentations, wako na access ya hizi kampuni zenye zinauza pikipiki. So atapata documents huko, za kutransfer pia, za kuchange ownership, alafu mtu akikuja unsuspecting mwananchi anakuja tu anataka kununua pikipiki, atauziwa pikipiki ambayo inakaa kama iko na document zote. Ile inakuwa ngumu kwao, wana print fake logbooks ambazo tuko na sambu hapa mtasiona. Tarehe 3 mwezi wa 6 around saa 12 na dakika 50 jioni, huwa mimi na mara kila mara narudi nyumbani jioni, na wakati nirudi nyumbani kusimamisha motorbike kwa gate niende niongeze longi, kulikuwa na baridi sana. Kwenda kwa nyumba kuongeza longi, nikaambiwa nikunywa chai kidogo. Kunywa chai, mtoto wangu akanifuata akitoka shule. Akaniambia, baba uko hapa ndani na pikipiki hakuna kwa gate. Nikamwambia pikipiki imebaki tu kwa gate. Within 7 minutes, ilikuwa around 6:50, mpaka saa 1 na dakika 4. Wakati ule tulitoka nje tukakuta hakuna pikipiki. Tukijaribu kufuatilia CCTV ambayo ilikuwa mahali pale, ilionesha mimi niliingia na dakika 50 saa 12 na huyo kijana alitoka na pikipiki yangu saa 1 na dakika 4. Wakati tuliconfirm kwa watu ambao wanafanya mambo ya tracking, walisema imepotea na imezimia upande wa Kenya Service Kapsoya. Nilikuwa nimeandika kijana, yeye alikuwa anaishi upande wa Bahati, na kitu around ilikuwa Wednesday ndio aliweza kunipigia simu, ilikuwa around saa 10:30. Akaweza kuniambia pikipiki imeibiwa. Niweze ndio nikaendaga huko, ndio sasa tulianza kutafuta, hatu kuipata. Sasa lakini ilibiwa kwa kijana mikono yake.